Kuna watu huwa natamani Musa kipindi kile azinduke sasa hivi aanze ku preach gospel ndio waamini. Ila wanashindwa kumwamini mtu aliyetumwa kwao pale Manzese. Kijana ambaye anatembea peku lakini anapiga injili. Who knows? Anaweza kuwa ndio mjumbe aliyetumwa kwako. Wengi mmepishana Mungu kwa sababu mmewadharau hawa watumishi majumbani kwenu. Nina historia moja mimi nikusimulie. Niliwahi kwenda Goba miaka ya nyuma kidogo. Mama mmoja alinirefer. Alikuwa paralyzed nikamwambia akapona, akamwambia shosti yake. Tumishi ameniombea. Yaani yule mtumishi ni hatari. Unajua wanavyojua kusema eh? Yule ni kiboko, kakijana tu kadogo hivi. So nikaenda. Ndio naanza huduma mtumishi. Na mimi enzi zangu za mwili wangu nalia machozi all the time. Nikaenda zangu. Matimbaa sana, kiatu kilikuwa kimeisha upande wa kulia. Umenisikia? Sasa mimi kiatu changu kuishi kina kuhusu nini wewe? Sio unanisikia vizuri eh? Sikiliza, maandiko yanasema hivi, huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona. Kama humpendi jirani yako naye muona, usitudanganye tu kwamba unaamini Mungu kama huwezi kuniamini mimi. I'm telling you. Nikaenda zangu. Nifika getini, alipofungua geti yule mama ana hela sana anaonekana. Ikabidi achukue simu tena. Alihisi kama vile jambazi amekuja kuiba majiko ya pale nje. Akapiga. Umesema ni kijana yuko hivi na hivi na hivi. Kwani kuna shida gani? Yule mama ashapokea. Unajua ukipokea muujiza, you don't care. That man of God. Ni mwembamba, mnene, mfupi, amepauka, ana hela, hana hela. Huyali. Umepata muji. Lakini hatua kabla hujapata muujiza wengi wenu, mnakuwa na measuring tape. Mnapima mno. Mnaangalia paka anapotembea. Mnaangalia hana kitambi. Mnaangalia vitu kama hivyo. You are wasting time. Pana sio sana. Nakupa story ya yule mama. Nasijue kwa nini mama. Mama Mungu awasaidie sana. Kwa hiyo nikafika pale akachukua simu ku confirm. Mungu saidia. Akaniuliza habari, nikamwambia nzuri. Wewe ndo mtumishi Edmund? Nikamwambia ndio mimi. Samani. Akarudisha geti, akafunga kinya ndani. Sawa? Nikarudi. Nini kimemconfuse? My physical appearance. You people. So, a lot of people mnadanganywa na suti. What is suti? Sio naeleweka vizuri? Alafu huyo huyo unamkuta chumbani anaomba. Do you think Mungu atakujibu? Yaani kwa ufupi siku hiyo Mungu alikuwa ametembelea nyumba ya huyo mama kupitia chombo hicho kidhaifu. Naeleweka vizuri eh? Na yamkini Mungu angeenda akafanya mambo makubwa sana ya ajabu. Yule mama aliyenirifaa pale alilia machozi sana. Akasema amekufungia geti. Hivi jamani, bora tuseme kwamba mtumishi samani kidogo na wageni, si ndio? Tutaomba Jumamosi. Yaani una display kwamba you don't deserve even kuingia malangoni mwa nyumba yangu kwa sababu viatu vyangu, nilikuwa natembea kwa mguu rafiki yangu. Viatu kwa vimeenda hivi. Sawa? Sasa mimi viatu kuisha, kuna shida gani? Eti kinacho provide solution kwa maisha yako hakiko hapa. Kiko within me. Na huwezi ukiona. Naeleka vizuri eh? Kwa nini Watanzania wengi wamepata changamoto sana? Kwa sababu kuna watu wanaitwa Wakongo. Kuna watu wanaitwa Nigerians, si ndio? They care, wako smart kwenye kuvaa sana. Sawa? Wanatumia expenses zote kutengeneza body la gari, lakini engine haina nguvu. Sawa? Wakorinto wa pili 4:18 kama sijakusahau inasema hivi, msiviangalie vinavyoonekana bali visivyo. Vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana vinadumu ni vya milele. Acha kujaji watu kwa kuwatazama. Mungu anasifiwe sana. Kwa mimi nimewahi kufukuzwa mahali nisiweze kuhudumia mtu kwa sababu my physical appearance. Na kuna wengi mliwakabilisha watu majumbani kwenu kwa sababu ya physical appearance inavutia. Sawa? Kuja ku realize wameiba milioni 100. Mko hapa, mlishapigwa mnaumia. Wengine pa mna kesi mahakamani. Sawa? The fact kwamba a man amevaa vizuri doesn't mean he's a man of God. Hello, unasikika eh? The fact kwamba mtu amevaa collar doesn't mean he's a man of God.
Mungu atusaidie sana. Wakorinto wa pili, 5:16. Kuanzia sasa, hatumjui mtu kwa namna ya mwili. Kuanzia sasa, tumekataa kumjua mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Jinsi ya mwili nini? Anavyoonekana, anavyotembea, anavyoongea, wanasema, height yake, ufupi wake, kupendeza ama kutokupendeza is none of your business. Wapende watu kwa kile walichokibeba within them. Na kwa taarifa nzuri ama mbaya, Yesu halisi kwenye Biblia maandiko yanasema naye hakuwa na umbo zuri hata tumtamani. Mnakumbuka? Bali alichubuliwa kwa maovu yetu. Walioigiza mkanda wa Yesu wamejitahidi tu, lakini hawakufikia hata theluthi ya uhalisia. Yesu hakuwa handsome kihivyo, rafiki yangu. Isa anasemaje? Naye hakuwa na umbo wala sura nzuri hata tumtamani. Yesu ana sharubu nzuri vile, mtumishi. Kwa mfano, wengi wanasema Samsoni, movie ya Samsoni inasemaje? Inamportray Samsoni kama bouncer, lakini Samsoni hakuwa mnene hivyo. Alikuwa ni kimbaombao. Kilichoshangaza watu ni nguvu alizokuwa nazo. Sasa Mungu anapomtafuta leader of a certain dispensation, cha kwanza tegemea kuona Musa mwenye kigugumizi. Naeleweka? Alafu naambiwa huyo huyo ndo namtaka mimi.